Asanteni sana. Haya, wapi ya Mpuru Aburi? Mpuru Aburi kwa hapo, wacha salimie nyinyi. Haya, sema ndio baba. Baba amevuka, hebu mpigieni makofi. Yangu ni kidogo ni kusema asanti wa Meru. Asanti kwa kujitokeza kwa vunjo. Na mimi nasema nikiwa Mpuru mtu Aburi, sina vita na mtu yoyote. Nilisema kwamba nikiona mtu amezika buzi wala ng'ombe ya Meru, nikiichapa ngumi hawezi rudi kabili karibu. Sisi wa Meru baba, tuko na imani na wewe. Na tunajua ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 rais wa nchi yetu wa Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga. Na hakuna shortcut, na wa Meru wameamua. Wa Meru walikuwa wameambiwa uongo wa kutosha. Lakini kwa sababu tumeungana tukiwa wa Meru, tunaenda mzuri. Huyu baba wanuamu na bile. Yule mwingine alipewa mwanamke anaitwa Mkenya, akaingia naye kwa nyumba. Mwaka wa kwanza hakuna nye, wa pili hakuna nye, wa tatu hakuna nye, wa kumi hakuna nye. Patia baba aingie na huyo mwanamke kwa nyumba, agonge kakakakakakaka, aunganisha vijana kila mtu. Mnakubali hiyo? Nataka nikisema alambe, mnasema no peo. Nikisema alambe, mnasema no peo. Alambe, no peo. Weka mkono, alambe. Kinyaka uwa koi. Mwisho kemoreri. Mwisho wa barabara. Mwisho wa pesa yetu. Mwisho wa mayani. Mwisho wa kila kitu. Weka mkono, ruto no peo, no peo, no peo, no peo, no peo, no peo. Kwa sababu ya haraka, kuna kawimbo kamoja ambaye nitaimba. Na hiyo wimbo nani hii? Mimi ni mkulima wa miraa namba moja. Na baba akiingia state house na munya akiwa minister wa agriculture, miraa tutakula kona yote ya Kenya, tutaunganisha kila mtu. Wangapi wako na imani na bwana Peter Munya? Weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono. Bwana Peter Munya, mkiungana na wengine mtuongoze. Ipo kwa Moloi. Tuweke mwe. Sababu ya haraka. Mpuru aliwa tele. Mpuru aliwa kalwe morua. Moto wa Raila moto. Umeo. Kadema. Kadema. Ibana bakaringa kura tareki kenda. Weka mkono. Baba wa Meru wameamua. Wa Meru wameamua. Mpuruwa. Moto wa Raila moto. Moto wa Meru moto. Moto kwa Tigania moto. Moto wa Uhuru moto. Moto kwa Munya moto. Asetani anainama, anainuka, akaangalia, akaona Raila, akatoroka.